Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu popote pale unaponitazama na kunisikiliza. Ninaendelea na ujumbe wangu, kuwa makini na simu ya smartphone. Ninasema kuwa makini na simu ya smartphone nikiwa na maana ya kwamba simu yako ya smartphone itumie kwa akili, itumie vizuri, itumie kwa umakini. Kwa nini ninasema hayo? Mungu kama Mungu hapendi sisi tukosee. Mungu kama Mungu hapendi sisi tutende dhambi. Lakini Mungu kama Mungu hapendi sisi tukosane. Mungu anachukia sana wewe mwenye simu ya smartphone unapokuwa sababu ya watu wengine kukosea. Na adhabu yake inakuwa ni kali sana kama hiyo simu unaitumia kukosesha watu wengine. Simu kama simu haina shida. Shida inakuwa kwa yule ambaye anaitumia simu yenyewe. Na ndiyo maana ujumbe wangu ninasema kuwa makini na simu ya smartphone. Siambii simu ya smartphone iwe makini na wewe unayeimiliki. Hapana. Ninakwambia wewe unayeimiliki uwe makini na simu ya smartphone. Kwa sababu ninajua kabisa wewe unayeimiliki ndio unatakiwa uwe na nguvu kuliko hiyo simu. Wewe unayeimiliki unatakiwa ndio uitawale hiyo simu, sio simu ikutawale. Kama hiyo simu ikikutawala, ni lazima tu mambo yako mengi yataharibika. Kuna watu wengine unakuta ni muda wa kwenda kazini, anachelewa kwenda kazini kwa sababu tu yuko busy, yuko mtandaoni. Anachelewa kuwahi ibadani kwa sababu tu yuko busy, yuko mtandaoni. Lakini pia nataka tuangalie neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 1 mpaka wa 3. Yesu anasema, Luka 17 mstari wa 1 mpaka wa 3. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Nisikilize kwa umakini. Anasema hivi, makwazo hayana budi kuja. Yaani mambo ya kukosesha hayana budi kuja. Mambo ya kukosesha ni lazima yatakuja. Mambo ya kukosesha yapo tu. Yanamtafuta mtu ambaye amekaa kiasala. Yanamtafuta mtu ambaye hayuko makini. Yanamtafuta mtu ambaye anafanya mambo bila kufikiria. Kwa mfano, wewe unayemiliki simu ya smartphone, ukiwa unawakosesha watu, adhabu yake ni kali sana. Ndiyo maana hapa Mungu anasema hivi, inafaa mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake, akatupwe baharini. Hii ukitafakari kwa undani, maana yake Mungu anakasirika mno, Mungu anajisikia vibaya mno anapokuona wewe unakuwa sababu ya watu wengine kukosea. Anapokuona wewe unakuwa sababu ya wengine kutokuwa na amani. Anapokuona wewe unakuwa sababu ya watu wengine kuwa na tabia mbaya. Sikiliza nikwambie. Yaani ukimkosesha mwenzio ni dhambi, na yule mwenyewe anayekosea, mwenyewe ambaye amekubali kukoseshwa na wewe, ni dhambi. Kwa hiyo anayekwaza anatenda dhambi, na anayekwazika naye anatenda dhambi. Lakini Mungu anasema hivi, jilindeni kwa sababu makwazo hayana budi kuja. Jilindeni akiwa na maana ya kwamba kuweni makini, kuweni na tahadhari. Vitu mnavyovimiliki vitumieni vizuri. Mawazo ndiyo yatakuja kwenye kichwa chako. Unasema ngoja ni posti jambo hili baya, lakini unaweza kayapinga, unaweza kayaepuka. Kwa hiyo unaweza kaitumia simu yako vizuri. Simu yako itumie iwabariki watu wengine, sio iwavuruge mioyo. Yaani sio unaposti kitu mtandaoni, mtu akiangalia anasema, hey, hivi huyu mtu alivyokuwa na posti hiki kitu alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anawaza nini? Ana akili kweli huyu? No. Ana watoto kweli huyu? Ana ndugu kweli huyu? Ana wakubwa kweli huyu? Akili zake ziko timamu kweli huyu? Hapana, usitume vitu mtandaoni mpaka mtu aanze kuwaza hivyo. Yaani ukiona mtu anaanza kuwaza hivyo, tayari umeshaanza kukwaza. Lakini ukiwa unatuma mtandaoni vitu vya maana ambavyo vinawabariki watu wengine,
watu watajisikia vizuri. Usitumie simu yako kuwakwaza watu wengine, adhabu yake ni kali sana. Wewe unayekwaza, adhabu yako ni kali sana. Hata yule anayekwazika, adhabu yake ipo, lakini haiwi kubwa kama ya wewe ambaye ndio msababishi wa yule mtu kukosea. Wewe ambao ndio umekuwa sababu ya mtu mwingine kukosea, adhabu yako ni kali. Ndio maana Mungu anasema jilindeni. Anaposema jilindeni, maana yake kuwa makini na hiyo simu. Itumie vizuri hiyo simu. Usiwakoseshe watu kupitia simu yako. Kupitia simu yako uwe baraka. Kupitia simu yako watu wajisikie vizuri, waone hakika Mungu alifanya jambo jema sana kusababisha huyu mtu amiliki simu. Sio watu waseme huyu mtu tangia amemiliki simu amekuwa mtumishi wa shetani. Unapofanya maovu kupitia simu yako unamfanyia shetani kampeni, lakini unapofanya mema kupitia simu yako unamfanyia Mungu kampeni. Maana yake unatangaza habari njema. Barikiwe, uwe na wakati mwema. Amen, amen.